Habari yako mtazamaji wa Loleza TV. Mimi ni mtaalamu wako Clemens Mwandambo. Nimekuja leo na mada nyingine na ni muhimu sana usikilize hasa kwa wanaume. Wanaume. Mimi ni mtaalamu wa masuala ya mahusiano uchumba na ndoa. Kabla sijaendelea ningekushauri kusubscribe TV yetu hapo kwa nyekundu bonyeza, unaweza kabonyeza kengele ukaendelea kupata vipindi vyetu kama kawaida. Sasa ninachotaka kukiongea siku ya leo ni kuhusu wanaume. Mwanaume na uwanaume. Napozungumzia uwanaume tunazungumzia tendo la ndoa. Tendo la ndoa. Watu wengi wanapenda kuuliza kwamba mtu unafanya tendo la ndoa kwa masaa mangapi, unafanya kazi. Nataka kuambia jambo moja, tendo la ndoa halina kanuni. Tendo la ndoa halina kanuni. Tendo la ndoa ni kuridhishana. Yaani kuridhishana kati ya mwanamke na mwanaume. Hasa sisi wanaume asilimia kubwa katika tendo la ndoa huwa tunaridhika sisi kuliko wanawake. Sasa nitakwambia jambo moja, ni muhimu kuhakikisha mwanamke wako au mpenzi wako au mke wako anaridhika na hilo tendo. Anaridhika na hilo tendo. Yaani mwanaume let's say umeweka alafu ndani ya sekunde umetoa spams zako. Wakati mwanamke ndo kwanza anaanza kufeel. Manake wewe umeridhika kwa sababu umeshafikia kilele, mwanamke hajafikia kilele. Nafikiri unanielewa vizuri. Anakuwa yeye hajafikia kilele. Mwanaume mwenye afya wa kawaida, mwenye afya njema wa kawaida, ana uwezo wa kucontrol mwili wake. Aidha kutoa spams haraka au kuzichelewesha zikatoka baadaye baada ya mke wake. Unapofanya tendo na muona mwanamke wako akifikia kilele mara ya kwanza, kwa sababu muhimu ni afikie kile kilele. Ukamuona akifikia kilele mara ya pili, ukamuona akifikia kilele mara ya tatu, ndio wastani mzuri kwa mwanamke. Walau mara tatu wastani mzuri kwa mwanamke. Kwa mwanaume aliye bora ana uwezo wa kucontrol mtiriko wa spams zake. Mtiriko wa manii yake yasitoke hovyo hovyo. Kwa sababu yakitoka lazima upumzike dakika 10-15, wengine nusu saa, wengine ndo anapumzika milele. Hawezi tena kufanya chochote. Kwa hiyo uweze kutengeneza mtiriko mzuri wa spams zako, kucontrol mfumo wako huo wa kutoa spams, kiasi ambacho unamuona kabisa mke wako au mpenzi wako akifikia vilele. Anafikia kilele cha kwanza, cha pili, cha tatu, labda cha nne, ndio ukamaliza pamoja naye, ukaenda pamoja naye. Lengo la tendo la ndoa ni wote mufikie furaha inayostahili, inayotakikana. Wote mufikie furaha, mufurahi kwamba leo tumeshiriki tendo la ndoa vizuri. Nafikiri mnanielewa. Sasa kuna wengine wana tatizo, unakuta anaweza akakaa anafanya tendo la ndoa na hana uwezo control mani kwa sababu hayaoni yakitoka. Unamaliza mpaka dakika 30 hujayaona yakitoka. Mwanamke anafikia vilele lakini wewe ya kwako hayatoki. Ukikuta unamaliza dakika 30 manii hayatoki, nenda kamuone daktari. Nenda hospitali kamuone daktari ili utengeneze mfumo wako wa kurutubisha manii katika mwili wako yaweze kutirika katika mfumo unaostahili. Nafikiri umeelewa vizuri sana. Basi mimi nimemaliza. Lakini semina au mafundisho yangu ya leo ni kwamba namna ya kufanya wote mufikie starehe inayostahili ili asiwepo mwenye kinyongo mnapomaliza hilo tendo.
Mimi ni mtaalamu wako Clemens Mwandambo, mtaalamu wa mahusiano, uchumba na ndoa. Usiache kusubscribe TV yetu Loleza TV. Asante sana na Mungu akubariki.